Mwanamke anakuambia kila sifu, acha mgawa namba, kila sifu anagawa namba. Toka nje. Sikutaki tena. Ondoka. Kama mwanamke vipi? Unajua naisha, kwani mimi niko kwa nini? Unajua. Piga baba. Ha? Ya, na mwana mwanamke huyu. Ngoja, unaondoka. Fukuza kabisa. Fukuza kabisa baba. Shika. Ondoka. Wapi? Ondoka. Wewe unashinda kunitetea. Tulia wewe. Ndoka. Wewe hapo ondoka. Wapi wewe baba? Hey, yani fukuza huyo. Piga kabisa huwa. Yani? Ya, naona unatoka. Wewe kuchukua takataka, matapishi, kinyesi. Jirani. Sisi ni people, tutaonana. Jirani, wewe ni kama Selemani tu. Selemani? Sio yangu. Sika kwanza tangulia. Jirani. Utauponza. Kwanza ni wewe mpuzi ni. Achana na mimi. Utauponza. Unavyoacha si ndo tunakula baba. Mbavu zako. Ala. Ah, Jirani. Ah, Jirani. Naona unaosha vyombo. Huh? Yeah. Ndugu yangu, ukiona mtoto wa kiume anaosha vyombo, wewe ni Selemani tu. Ala! Warunge sema waone tukushone, waone tukukamie kumbavu zako. Mpaka dawa kuingie. Babado. Karibu. Mganga. Mimi nimekuja hapa na shida. Unamwona mke wangu? Mimi kuna mpuza nataka kuingilia penzi letu. Eh. Mama anakwamba nataka kulisambaratisha. Sasa nimekuja kwako mganga. Sasa nimekuja hapo nipatie dawa ili nikamdhibiti. Inawezekana na utasaidiwa. Umepata kijana. Kula bomu. Ala. Umeona kijana? Kiona hicho kitu? Ya, nimekiona mganga. Inaitwa kula bomu. Shika hii dawa. Kijana. Hiyo dawa niliyokupa. Unaweza kujitokeza popote pale ambapo mbaya wako akakuzungumzia. Pia uliulizi kwako. Sawa? Mama na kwamba mtu akitaka kunifanyia kitu kibaya na uwezo kumtokezea hapo hapo. Ndio kijana.
Na ndo maana nimekuja kwako mganga, nilijua utanisaidia. Hai! Mama! Nimefanikiwa hilo kijana. Nashukuru mganga. Salilie. Sawa. Kula bomu. Allah! Mpuza acha kunitisha. Nimeshakuzoea. Hapo ndo kwa mganga skudu. Tuondoke. Hai! Mama! Kiangu. Naam. Unapita hapa. Kuna kitu nahitaji unisaidie. Najua hizi siku mbili tatu nilimpiga mke wangu. Na sio kumpiga tu, nilimfukuza. Lakini kitu ambacho kinanisikitisha sana. Mke wangu amechukuliwa na jirani yangu. Yuko naye. Lakini mimi sasa nimekuwa na mke wangu. Kwa hiyo nimechukua maamuzi. Nataka niende kwa mganga. Ili aweze kunisaidia. Niweze kumrudisha mke wangu. Nahisi bado nampenda. Pole sana rafiki yangu. Umefika mbali sana. Umempiga mkeo na kumfukuza. Zeni unaniambia kwamba unataka uelekee kwa mganga. Mimi huaga siamini sana kabisa yani. Kwa mganga sio suluhisho mke wangu. Ni Mungu pekee tu yani. Mungu ukimwomba Mungu sana ndio atakayekusaidia. Sio kwenda kwa mganga. Mungu ndiye anaweza kukusaidia. Ukimwomba sana atakusaidia kurudishia mkeo. Asikiza rafiki yangu. Mimi nilikuwa nataka unishauri lakini naona mwenye nivuruga, lakini mimi uamuzi wangu inabidi niende kwa mganga tu. Sina chaguo rafiki yangu. Tuonana basi mida. Sawa? Sawa, ila rafiki yangu mimi waganga huwa siwaamini sana. Mganga? Ndio kijana. Nimekuja hapa kwako. Nataka unisaidie dawa. Mganga mimi na mke wangu. Nilikuwa naishi naye. Hakuna siku nilimpiga sana. Ndio. Nikamfukuza. Cha ajabu jirani yangu alimchukua. Mganga anahitaji mke wangu arudi. Maana hisi bado nampenda. Sawa kijana. Hilo ni tatizo dogo. Nitakupa dawa kubwa sana. Sawa, ambayo ni nazi. Rafiki yako kumbe adui yako. Unacheka naye, unakula naye, kumbe mwenzako anandoka na demu wako. Mganga. Ndio, nazi yenyewe imepasuka. Haijapasuka kijana. Ila ni vidole vya mtu vimeshikilia. Sasa mganga. Sasa utaenda kuipasua sehemu yenye wazi. Na sio kwenye njia panda. Ndio. Unielewa? Ndio, nimekuelewa mganga. Na ukipasua, ukifika nyumbani utakuta mke wako yuko kwenye sofa, mtulinga namna hii. Kweli mganga? Kabisa kijana. Mganga shukrani sana mganga. Haina shida kijana. Unakula naye, unacheka naye, kumbe mwenzako anaukuliza. Allah!